I know the word of God. I don't know everything, but there are some things I have known that you can't expose yourself to the Holy Ghost and then you remain the same. And this is the Spirit who comes to lift burdens from the lives of men. And where the Spirit of God is, there is liberty. And listen, I'm saying this from the Spirit of God. A great reward. Nakuinulia mikono yangu Bwana wangu.
mikono yangu bwana yesu hakuna kama wewe bwana asante bwana yesu unastahili jioni ya leo tunakuinulia mikono maana wewe ni mungu hakuna mwingine kando na wewe hakuna mwingine kando na wewe tunainua mikono yetu kwako ee bwana wasahili utukufu wote na sifa tunakupigia makofi mazuri maana wewe ni bwana unastahili utukufu mwambie yesu unastahili utukufu unastahili sifa unastahili sifa unastahili unastahili bwana unastahili sifa hakuna kama wewe inua mikono yako mpigia yesu makofi mazuri maana anastahili sifa na utukufu hakuna kama yeye hebu mshangilie yesu kwa makofi yako na nderemo na vigelegele haleluya haleluya inua mikono yako mpigia yesu makofi mazuri tunapomsifu maana anastahili sifa haleluya Pigia Yesu makofi yetu. Oh, nani kama wewe mshindi wa washindi. Nani kama wewe mshindi wa washindi. Bwana, nani kama wewe mshindi wa washindi. Nani kama wewe Bwana wa mabwana. Come on, yeah.
mikono yako mshukuru Bwana Yesu maana nastahili sifa na utukufu. Hakuna kama wewe Bwana. Hallelujah Lord. Son of God, thank you for our lives today. Thank you because of the plan you have for each and every one of us. Show your blessing today in the sharing of your word. Cause your kingdom to come, cause your wisdom to flow, and cause us to know what to do with our lives. We bless you. We honor you in Jesus' wonderful name we pray. The church of God says amen. Thank you, Jesus. We have a very special meeting we started on Tuesday about our business lives. Glory to God. Before we hear the word of God, I want you specifically. I want you specifically to ask God what, let me put it in the Bible. Acts chapter 9. I like putting everything in the word of God. The Bible says, Acts chapter 9, verse 6. And he, this is Paul the apostle, no, the Saul of Tarsus, before he became the apostle. And he, trembling and astonished, said, Lord, what will thou have me to do? What will you have me to do? That is a very specific question. Mungu, unataka nifanye nini? Nyosha mikono na uombe hiyo ombi kwa jina la Yesu Kristo. Praise God. Oh Jesus, what do you want me to do? Talk to him now in the name of Jesus. What do you want me to do? What do you have for me? What do you want me to do? And what do you have for me, Jesus? Because I desire to succeed in my business, in my career. I want to see change. I don't want to do small things anymore. I want to go far. I want to go far. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Father, help us today. As we reason in your word, give us the revelation. We bless you. In Jesus' wonderful name we pray. And the church of God says amen. Kindly go ahead and clap your hands to Jesus. Jesus is Lord. Before we sit, I want you to know this is like a class. You get your book, you get your notes, you call yourself together. Because we are supposed to succeed. I am not a businessman, but I have a Bible. And I've also succeeded in my business. According to Luke chapter 2, verse 49,
Jesus said, don't you know that I'm supposed to be about my father's what? My father's business. I am succeeding, I'm telling you, in my business. I am succeeding in what God called me to do. And so I'm going to open my mouth and share crucial things that are going to turn your business life around. Because of time, I cannot teach everything, but I will put you to a course that will take you where you are supposed to go. So, Father God, we ask you, these are your children. They are ready to hear from you. Speak to us, God. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. The Lord bless you. You can have your seat. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Get your notebook and get your Bible and get your heart here. God is going to do many things. Before I go to the teaching, I want to let you know that God expects you to succeed in what you are doing. And God is committed in what thank you, Jesus. I'm saying God is committed to what you are doing. Because he says that he is going to bless the work. To do what? To bless the work of your hands. God is committed. Deuteronomy 28. God is committed to bless the work of your hands. God is committed. And because of that commitment, see God as your business partner. God is your number one business partner. See God as a partner. Because the Bible says, can two walk together? Can two walk together except they be agreed? Can two walk together? Amos 3:3. Don't open. I've quoted that for you to see that you are in a partnership. In what? Confess it. You are in what? In a partnership with God in your business. You're in partnership. And God is committed to see that you succeed in it. Because Deuteronomy 28 verse 8. The Lord shall command the blessing upon thee in thy storehouses. God shall command the blessing upon thee in thy storehouses. And in all that thou settest thy hand unto all that you are setting your hand to do. Into all that you are setting your hand to do.
So see God as a committed God in what you are doing. If you have seen that, say amen. You see, your eyes are supposed to see what I am saying. Your eyes are supposed to see. So see God blessing the work of your hand. The Bible says, I will command the blessing on all that you set your hand unto. The hand of God is there. So by faith, as a businessman and as a businesswoman, you're supposed to see the blessing of God being in the work of your hands. Confess after me, the work of my hands is not cursed, is blessed. Say again, the work of my hands is not cursed, but blessed. Yes, verse 8, Deuteronomy 28. The Lord shall command their blessing upon thee in thy storehouses, and in all that thou settest thy hand unto, and he shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. So God is committed. And because of that commitment, God is your partner. Is your partner. So no devil can destroy the work of your hands. I say no devil can destroy the work of your hands. You are in a partnership with God. Partnership with God. That is one thing you're not supposed to forget. You see, you are the one who puts a system in your business. Somebody say system. Andika mahaliyo. You are the one who sets the business system of your own. It is good to read books on a business run by others, but you can put your own business system. What is a system? A system is something that you do again and again in a season and out of season. Whether you are tired or not. Whether you are broke or rich. Something that you put in a place for you to run what you are doing. Business system. For example, let me explain for you to see. Word Temple Church of God runs on a system. You may never maybe hear the word system, but this ministry is running on a system. Let me explain. It is in the heart of me, it is in my heart, that every morning the church is supposed to gather. Whether it is on a Monday or Tuesday, our church runs on a system based on the first church system. That they met daily in the temple. They met daily in the temple and they were teaching the word of God. We have it's a system, lunch hour meetings. Lunch hour meeting. Doesn't matter where the church is, we gather during the day. System. That we are supposed to take time in worship before I teach the word. System. That the word of God is supposed to be taught, not by guessing, but with the confidence system. That we are supposed to be men and women of prayer system. Then we are supposed to give offerings in every service unless God says otherwise. Unless God says otherwise. A system. Very few churches in Kenya now have people gathering the way we are gathering here. So what we are enjoying in this ministry is simply an outcome, a result of a system that has been running. So listen,
I've said number one, it is God who comes to bless the work of your hands. So God becomes your partner in business. Is that okay now with you? We go to number two, what I've just called a divine system. I've called it what? Now listen. See how Indians work. I want you to listen. I've seen this system with Indians. But Africans are very casual when we come to this. Very casual. That's why there is a businessman, a businesswoman somewhere who is aware that this meeting is here, but he has chosen not to come. He or she has chosen not to come because that is the African mentality, African system, which is wrong. Which is what? Which is wrong. System, for example, let me give you an example of nagging pattern. They sell what? I know you know. They deal with what? They deal with rings, specifically gold. Gold rings. That's why I bought mine, and I usually buy there. If opening time is what? Is 8 a.m. in the morning. That time is so set that if you try to break it, something will be deducted from your salary. Siufanye vile nimesema pasta bila kuangalia nyuma. So listen. There is something I want you to see. Somebody say system. I know so many of us don't run it because we actually don't know it. But I'm going to introduce you to something powerful. Something what? Powerful. Don't look aside. Just look at me. I'm not teaching as a church. I'm doing it kama class. That is why I can talk. Na watu nijue mkwani munakaa aje. Hiyo ni system. Ni system tu haijatuingia ya kwamba ukija kwa nini ukae nyuma na kuna nafasi mbele yako. So listen, I'm teaching system, so that is system. We lack what we call discipline. We lack what? Discipline. Ukiuliza mtu ambaye ako na kinyozi hapa mfano ama saloon ama anauza nguo ama anauza viatu, ana wakati wa kujua atakuwa akifungua saa ngapi na anafunga saa ngapi. Very simple things like time, when to open your business, when to close it. And the policies to govern what you are selling. You know, kuna watu, na sijasema ni wewe, ikifika saa 10 jioni, na uone ya kwamba haujauza, na hukuwa na kitu ya kukula. Unaharibu biashara kabisa kwa sababu ile kitu ulikuwa unauza, for example, 10,000, you bring it down that you may get something to eat. You bring it to what amount? Just say an amount. Unaishukisha mpaka wapi? Ongea because you do that. Unaita bei ya jioni. Hakuna wakati utapata gold. For example, a golden ring like this. This one is gold. That's a lot of money. 50,000. Na usikate kidole yangu. 50,000. Now, hakuna vile jioni itafika mwenye anauza aamue kuuza pesa ngapi? 10,000. It can't happen. Is governed by a system. Never to break it. The reason why we don't arise as business people in this region, it is because we don't take care of what I am calling a system.
Hata sahi nikuulize zile vitu unauza, if you are a businessman, do they have a price tag? A price tag. Or you decide. Or you do what? You decide according to the customer who comes to buy. System. There are supposed to be order. Order. That order is what I am calling a system. Now, nauliza swali kwa sababu we are in a class. Wangapi umejua kama maybe umeoperate business bila kujua kuna system unafaa kuapply? You have known you are supposed to apply a system. Si unionge, wacha kuinua mkono. I want to know whether you are learning something. That is my joy. Are you learning something? Okay. Wangapi umeona ya kwamba umerun business without a system? It can be. Hebu nione. Si ufanye mkono hivi. So 99%. 99%. Haujawahi jiuliza kwa nini tuko na ibada kila asubuhi na inaanza 6? Hata wakati kumenyesha inakuwa, hata wakati wewe umechoka, system haijachoka. Tunaendelea. So listen, there are people listening to me here. When you are unwell, so listen. Wakati wewe umengojeka ama wakati umechoka, wakati umengojeka ama umechoka, bado biashara yako huwa inaendelea? Uliza mwenzako na umwambie vaa mask. Yani wakati wewe umechoka or you are unwell, do you still have your business going on when you are not present? Ama biashara, kwa mfano, ikiwa wewe unaendesha pikipiki, unafanya hivyo kwa mfano, wakati umechoka, what do? You pack it. You pack your machine there. Then you wait for another day when you'll be okay. That is when you will wake up to go to work. Something is wrong. So I want you to come up with a business system of your own. Are you listening? You know where to buy what you are selling. You know where to buy. And you know your target in the market. Your what? Amuandiki na shanga utaandikiwa na nani? Glory to God. Glory to Jesus. These are the things that turn very small businesses to become giants. They are run on systems. On what? On systems. Nikuulize. Soda ya Coca-Cola, Nairobi, na Kisumu, wapi inauzwa sana? Mama, nikuulize. Soda ya Coke hapa Nairobi na Kisumu ama Machako, sema Mombasa, ni wapi inauzwa sana? Ati? Ati Kisumu. Are you listening to me? I'm asking this question that you may see how people fail to put their own what? System. Now, you know why people don't run systems? It is because it is a routine. What you did yesterday, you are supposed to do today. And what you did last week, that is what you are doing next week. What you did last year is what you're going to do next year. It is a constant way of doing things.
a constant way of doing things. So that is why there are people here, for example, you run a business and you don't bank anything every day. And you are supposed to bank something daily, no matter how small it is. A system. Hebu niulize. Ni nani leo ulifanya biashara? Funga mkono hivi. Hata kama ulifanya nini. Sijakuuliza kazi yako, wewe ujibu tu utaelewa. Ulifanya uko kwa biashara? Uko kwa biashara? Let me ask you a question. What did you bank today? Did you put anything? Did you put anything in your account? Nimekupatia mfano na Wahindi. Kila siku hata kama ameuza shilingi 500, there is something that will report to the account. Unlike we. Kile umepata kwanza unaweka M-Pesa, unanunua bando. Na ile ingine unatuma saa hiyo nyumbani. Then you walk on foot. Going home. Come up with a system that is going to change your life. Why am I saying this? Because the Bible gives me a picture. Job chapter 8 verse 7. Nothing begins big. So Job chapter 8 verse 7. Though thy beginning was small. Was how? Small. Yet thy latter end should greatly increase. So it is a system that will grow you from being small to become great. A system. Kuna mtu anaelewa kile nasema sahihi? Though thy beginning was small. Zechariah chapter 4 verse 10 will also show you that God will pick you from your smallness and you become a giant. You become what? You become a giant. Zechariah chapter 4 and verse 10. Who has despised the day of small things? Who has despised? So if you are not despising your day of smallness, operate a system from day one. From when? From day one. Anzia ukiwa ukijua unaelekea wapi. Think about if I pass there where you are working. Then I tell you, I don't have fare. Then you put your hand where you keep your money. You give me fare. You are loose with your money. You don't respect a system that is laid there. You don't. So loose with your money. Naweza kuwa unaongea nonsense on phone. Alafu simu ikatika. Unaingiza mkono mahali umeeka pesa yako. Na unaingiza hapa unachukua 200 unaeka credit. You don't wait for your business to grow that you may be disciplined. Begin where you are today. Hallelujah. I said what? Begin from where you are today. Begin to manage the small thing you have. It is going to grow in your hands. Have a system. When to start your, when to open, when to close. And what never to do with your business. What never to do with the money that you are doing with. That is what to never do with the money that you are using in your business. System. And I will warn you, mapema sasa, mapema ni kuwa, ni kuwa.
Ile pesa ya kukomboa. Ile pesa ya kukomboa. Unaijua ile pesa ya kukomboa? Ezekiel 17. I think Ezekiel 18. Iyo pesa huwa unachukua urudishe njioni na ikiwa na interest. That is satanic money. Never touch it. Never touch it. The Bible says, Ezekiel 18, verse 17. That has taken off his hand from the poor. That has not received asari or increase. Asari or what? Yani wewe mtu anakupatia shilingi elfu kumi. Unarudisha kwa kila elfu moja, unarudisha miambili. You are going to become a slave of the person who gave you that money. Your money is going to be destroyed by that kind of money. Never allow it in your business. Psalm chapter 15. It is also there that you are not supposed to put such money with your money. Na sio tu hivyo. Pia wewe mwenye kukombolesha watu hiyo pesa. You are a tool of the devil. God is not going to bless you. Psalm 15, verse 5. Let me read verse 1, then verse 5. Lord, who shall abide in thy tabernacle? Who shall dwell in thy holy hill? Verse 5. He that putteth not out his money to asare. Usiuze pesa. Usichukue pesa ya kukomboa. Wachana nayo. Usikomboe pesa. Wangapi ulijaribiwa ukachukua? Nyosha mkono. Tuko kwa class. Hapa hakuna mtu anakuhukumu. Nani anakuhukumu hapa? Naona watu wameinua mikono. Sasa wale walikuwa munaongopa, inua bila kuongopa. Nani ulifinyika ukaichukua? Nifungie mkono. Ai, watu wengi hivi. Wachana na hiyo pesa kabisa. Because you are going to be a slave. A slave of the one who gave you that money. Na ni kwa nini ya msikiengi? I always warn you not to touch that money. It is evil. It is evil. Very wicked money. Never touch it. Never do business with that money. Never do business with the stolen money. Stolen. Stolen. Unajua vizuri hii pesa sio sawa. God is not going to bless such kind of a work. Come up with a system that is advocating transparency and responsibility. Transparency, yani aina haifichi, kila kitu kinaonekana. Unaona kwa mfano, I'm a pastor preaching here. We are here, and after we preach, we are going to give our tithes and offerings. Everything is going to be recorded. Hakuna pesa inakuja hapa haijulikani ilikuwa ngapi asubuhi, ilikuwa ngapi mchana, ilikuwa ngapi Sunday. Hakuna kitu hakijulikani. Now, let me ask you, do you have a place where you record your money? Ask yourself. Utashangaa sana. Watu wanaandika kwa mkono. Unaandika kwa mkono hivi. Even you don't have the conduct of your regular customers. You are not running any system. Unakaa tu hivyo tu. Unakaa tu. Na unataka Mungu akubariki. God is not going to bless you because you are careless. God is not going to bless you because you have no value for good things. Now, let us go to point number 3. Create a system.
Bado ndarudi kwa message ile ya Tuesday. Nikikaribia kumalizia. Saini nataka nikutie hekima ya kuinua hiyo kazi ambayo unafanya. God, let me repeat for the sake of emphasis. God is committed to bless the work of your hands. He is your business partner. Is the one who gives you power to get wealth. Deuteronomy 8:18. Ni yeye anakupatia. Then I have said, create a system that is going to run your business. Now, ebu angalia nikitaja kwa hiyo. Unaezaji kuanzia kazi leo na umeajiri wafanyikazi 13. The same day the business is starting. Wafanyikazi ni wengi sana. Ni kama makanga wana hizi ngari za ni wapi? Makanga ni wengi kuliko abiria. Yani hiyo tabia iliisha pastor. Unapata makanga wako nje juu ya carrier na wengine wameshika hata ngadi huko nyuma. Unashangaa wanaenda wapi? Don't run your business carelessly. Number 3. Value the profits. Do what? I'm coming to that. You do what? You value. Value the profits. You value. Let me show you somebody who lived a life without values in the Bible. That man was not good. His name was Esau. Have you ever heard of a man called Esau? This man was careless. He never laid value on anything. The word of God says in Genesis 25 verse 29. And Jacob sowed pottage, and Esau came from the field, and he was faint. Kiswahili. Akaja. Verse 29, pastor. Na kwani unaongopa, pastor? Yes, anzia vizuri. Alipika chakula cha nini? Ndengu. We angalia. Chakula ilikuwa ya nini? Ona usemi. Chakula ilikuwa ya nini? Ya ndengu. Na Esau akaja kutoka nyikani. Alikuwa tu amechoka. Esau amechoka. What happened verse 30? Tafadhali. Unipe hicho chakula. Chekundu. Yani ndengu. Ilikuwa imepikwa ikawa nyekundu. Kwa sababu mimi ninakufa. Akaitwa Edom. Verse 31. And Jacob said, what did Jacob say? Sell me this day thy birthright. You sell. Jacob knew the value of what he wanted to buy. In business, if you want to succeed, lay value on what you want to buy because of the profit you are going to get out of what you are going to sell after you buy. Biblia yako inasema kama yangu. Ebu rudia kila mtu soma Biblia yako. 1, 2, 3. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Niuzie. I am ready to buy. Now,
Ebu angalia. Ebu angalia hapa. Mimi ndio sababu huwa nasema kwa ujasiri, kama singekuwa pastor bado mimi ningekuwa millionaire. Because I am a millionaire. Hai hai. Unaona vile watu wananiangalia. You become a millionaire first in your attitude. As a man thinks in his heart, so is he. Proverbs 27:23-7. Kama vile mtu awazavyo ndani yake ndivyo alivyo. So hebu angalia Esau. Jacob anataka kufanya nini, sema? Bona usem. Anataka kufanya nini? Anataka auziwe. Now, kwa nini, swali ni, kwa nini anataka auziwe? Ama kwa nini anataka kununua? Ni kwa sababu Jacob knew the value. He knew what? He knew the value of the first. That is the birthright. Lakini unja maa mwingine ni obvious sana. Verse 32. Kama ujawai kuolewa, naomba Mungu usiolewe na mtu kama Esau. Hakuna mtu amesema amen. Basi wacha ni kuombe Esau. Now, verse 32. And Esau said, what did he say? Behold, I am at the point to die. Now, ushaiona mtu ambaye anataka kuuza gari. Anataka kuuza shamba yake, shamba yake anataka kuuza. Lakini hana ufahamu wa ile value ya ile kitu ambacho anauza. So in business, it's very important to lay value on the profit. Listen. And Esau said, behold, I am at the point to die. And what profit shall this birthright do to me? Soma vizuri, Kiswahili. Esau akasema, tanzama, mimi niko karibu kukufa. Itanifaa nini haki hii ya uzazi wa kwanza? Hakuona ikiwa na maana, kwa hivyo aliuza. Kuanzia leo, if you want to go far in business, lay value on what you are selling. Usiwe kama Esau. Aliuza birthright kwa sababu kulingana na yeye haina maana. Haina maana. Usiuze vitu vyako ni kama unatupa. If you know the quality of what you are saying, be a good marketer of value of the things you are selling. Bwana asifiwe. I lay value on the gospel. You see? I lay value on the gospel. What I preach, I don't guess. What I teach, there is no guesswork. I know what I am telling you and where it is written in the Bible. Shida ya Esau ilikuwa ni nini? Ngoja nijisikie kutoka kwa watu. Shida ya Esau ilikuwa ni nini? He never knew the value of what he had. Alifanya barter trade ya birthright na nini? Nataka useme vile Biblia inasema. Ali exchange birthright yake na nini? Na supu ya ndengu. And that is why the Bible God says, I hated Esau and I loved Jacob. Mtu ovyo tu. Ndio sababu wanasema, na unisamehe nikisema hivyo. Kuna watu ambao kwa sababu unajua hakuna mtu anaona suruali yako ya ndani. Unanunua ya nylon.
Na hata ikiraruka unaacha na unavaa hivyo. Unatembea njiani ukiwa unapata hewa. Ukisema kwamba hakuna mtu anaiona, si wewe unaiona. Wewe sio mtu. Why can't you lay value? You lay value on what you are wearing. Hakuna kitu kinatusumbua. Sikiza, nimeshaiona mzee mmoja akiuza pete za dhahabu na ana drive Mercedes Benz akupelekee pete moja. What is that? What mtu anakuja ku Unaona kama sasa niko na gari ya V8 hapa nje, Land Cruiser. Nikianza sasa hii kuuza sukuma wiki nayo, hakuna mtu atanunua hiyo kwanza, atafikiria kama niko sawa. Pastor, are you really thinking? What are you using to sell sukuma wiki? Lay value. Lay what? Hivyo ndivyo watu inuka kwa maisha. Wewe unauza vitu vyako ni kama hazina maana. Hata mtu atashuku kwani uliiba. Kwani wewe ni mwizi? Uliiba. Lay value on your profit. Value. Value. Esau had a problem. Hebu niambie problem nyingine ya Esau. Nani anaameona problem nyingine ya Esau? Tuna discuss na tunasaidia hata wale wana watch wakiwa mbali. Problem yake nyingine ilikuwa ni nini? Yani yeye alitaka kuuza vitu vyake kwa haraka. Ina maana gani? Na ninaona ndengu ya red. Wewe ushaona ndengu nyekundu? Leta saa hii nikupatie, haina maana. Hata nakufa anytime. Na hata kama alikuwa nakufa, siangeangalia wale wanawachwa. Kama yeye anakufa, kwa nini asiangalie kile atawachia wale ambao watawachwa? Listen, begin to put systems on your business. Then lay value on what you are selling, meaning this value is on the profit. How much are you making? Hakuna maana, sikiza, uende maembe, ni mfano, uende maembe Kitui, gunia tatu. Gunia ngapi? Umenunua 1,000 kwa gunia, hiyo ni pesa ngapi? 3,000. Then uweke gari mafuta ya 5,000, ulete kuuza, na ukiuza kwa kila gunia, unapata profit ya shilingi 100. Na utapata kuna mtu anafanya hivyo usiku na mchana. Kama yani haelewi, uko kazini. Uko kazi lakini hakuna kazi unapata. The labor of the foolish. Ecclesiastes 10:15. The labor of the foolish weary them all. For he doesn't know how to go to the city. Be careful. Praise the Lord. I say to praise the Lord. Check on that as you do your business. Bwana asifiwe. And the Bible says, verse 33, Genesis 25:33, and Jacob said, swear to me this day, you swear. And he swore unto him, and he sold his birthright unto Jacob. All of you, verse 34. Then Jacob gave Esau bread and a pottage of lentils. And they did eat a drink and rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright. Wacha kudharau kazi yako. Wangapi umepata pointi hapo? Okay, wacha nikuulize swali ya mtu mwingine, sio wewe. Wangapi umeshaiona mtu ambaye anadharau biashara yake? Kabisa ukiona huyo anaidharau. Ushaiona kitu kama hiyo? Hebu nione. Ushaiona? Ama hujaiona mtu anadharau biashara yake? Unauza matumbo kwa mfano na umeacha inzi zikule kabla kazi za majanunua.
Ndio sababu nilijiuliza matumbo ni mboga ama ni nyama. Lay value. Value. Unaona ninahubiri. I lay value on what I do. Hizi microphone unaona natumia. Wacha hii nyingine niku hizi nimekuwa nikitumia. Microphone ya 90,000. Unashangaa ni ya kazi gani? Why? I value my voice. This is my asset. Ebu imagine kama sasa niwe sina sauti na uhubiri hivi. My capital is my voice. Sauti yangu naitunza sana. Naitunza sana sauti yangu. Natunza kifua. Siwezi kuumia na kuna mtu amekaa hapa aweke sauti. Lazima nimuongeleshe. Na zazine sita muongelesha vizuri. Kwa sababu ninataka kukaa miaka mingi niitumie sauti nikiwa mzee. Lay value on what you are doing. Praise the Lord. Let me just mention one thing here. Alafu nikuulize swali ya mwisho. How far do you want to go in your business? Nitajibu hiyo kwa kukuambia hivi. There is need of patience. There is what? The reason why many businesses have not gone far is because businessmen and business women are not patient enough. Because businesses take time to grow. Businesses do what? They take time to grow. Hebrews chapter 10, there is need for patience. After you have done the will of God for you to receive the profits. In that case, promises. Hebrews chapter 10, verse 36. For you have need of patience. Need of what? Underline it if your Bible has that opportunity. It says, for you have need of patience that after you have done the will of God, that is, after you have done everything right concerning your business, from the time you register your business, do you register your... Have you registered your business? Ama unairani tu. Kangaroo way. You register. Now, this church is registered. This one. And it pays returns to the government of Kenya. It is something that is run openly. This church is registered. It was registered on 7th of October 2007. Registered on 7th of October 2007. Word Temple Church of God is registered. It was first registered as Word Temple Church. Then 2012, we added of God. We also registered it in February of 2012 as Word Temple Church of God. It is not a ministry that is done just from the bush. Registered. Clearly. Have you registered your business? Okay. There is need of patience. After you have done everything correct. You unahitaji saburi. Ili kwamba ukisha kufanya, yani wewe haulaumiwi, umefanya kila kitu sawa mapenzi ya Mungu, ili upate ile ahadi.
miradi itakuja. Profits are coming. Increase is coming. Growth is coming. But do everything correctly. Is that clear now? There is need of patience after you have done the will of God to receive the promise. That is why James encourages us in the word. James encourages us in the word in the book of James chapter 5 verse 7. Be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the husbandman waits for what? Suseme. He waits for what? Mkulima anangojea nini? Mazao. For the precious fruit of the earth. And has long patience for it. Until he receives the early and the latter rain. So, there is need for you to have patience. For those who are running learning institutions, you begin with kindergarten. You begin maybe with a nursery school. Now, you are going to be patient enough when those kids will go to class 8 if they are following the old system, 844 system. Patient. Utasubiri. Utasubiri miaka. I know of a school, and because it is a non-school, so I cannot hide. I've preached in that school so many times. It is in Kitengela, called Acacia Crest, Acacia. I preached to class 8s and form 4s. Now 3 years, I think 3 years consecutively, I prepare them for the exam. Hiyo shule wakati ilianza. Walianza na mtoto wao kuzaa. Huyo ndiye mtoto wa kwanza kureport. Mtoto wake. Today is a school that you can't ignore in this country. You can't ignore. I'm talking about where mtoto mmoja akiingia. Anaingia na 150,000. Now, ikiwa kuna watoto 500, fanya hesabu haraka sana na uongee pole pole. 500 times 150,000. Hiyo ni tamu moja na tamu itaisha after 3 months. Weka hiyo. Si uniambie uangalie na uzimu. Mtu anifanyia hesabu kwa haraka. Watoto 500 waingie na 150,000. How much is that? Yeah? Nasikia chuchu. Najua uwezi sema sababu unaongopa. Uko na fair. Sema bila kuongopa. 75. That is 75 what? Million. 75. Pastor. 75. Siku moja ya reporting day. Siku moja ya kureport. Sio process, yani siku hiyo ya kureport. Na lazima uingie nazo ama uende. Utaona, yani watu wanangeuza maisha. Wakati wewe uko kwa mulima. Father, remember me. Father, remember me. Yes, God has to remember you because you are very stupid. Lakini Isaac akuamka siku ya kwanza ni mfano akajipata hapo. There is need of what? There is a need of patience after you have done everything right for you to wait to see what will happen. Praise God. Let us go back now to where we started on Tuesday. Nituonge, just reasoning. Do you remember the 7 areas of business we were checking? Do you remember? Number 1, we said what? We said education. I've actually mentioned
That doesn't mean that all of you can begin schools. It doesn't mean that. But if you can, go ahead. You are blessed. But schools requires school uniforms. Sinikweli. Bonus fuel. We took our son to study, boys. Na ukifika, unapewa mpaka viatu, kila kitu unapewa shule. Yani kila kitu unapewa shule. Ile kitu naenda nayo ni box. Ile kitu naenda nayo ni box. There must be somebody who supplies them there. Sinikweli. Yeah, somebody supplies. So, you can supply reading materials. Watu awatawai kuacha kusoma. Fikiria kuhusu a bookshop, bookstores. Think about it. I'm not saying you do it, but think about it. Hakuna wakati watu wataacha kuenda kusoma. Hakuna siku. Knowledge is money. Knowledge is power. And knowledge is also money. So make sure you explore. You do what? Naona sasa inaenda haraka mtanipatia dakika tatu tu tuangalie tumalize. But are you getting something to help you? I believe somebody is getting something. Praise the Lord. Now listen. Let us mention another one. Healthcare. There is nobody in his normal senses who wants to be sick. Now, have you ever seen anybody mwenye anataka kuwa mgonjwa? Hakuna mtu akona akili timamu anataka angojeke unless anataka kuletewa machungwa na juice na avocado. Aulizwe utakula hii? Aseme hapana, hii ni bitter. Leta yogurt. Akitisha yogurt peleka nyumbani. Hakuna mgonjwa anachagua chakula. Kile cha maana ndio unapewa. Lakini ukiuliza mtu ati unakula nini, anasema mimi sitaki kukula ugali ya white. Alijulia wapi kuna ya brown kama alikuwa mgonjwa? Akule ile iko ama aende nyumbani. So listen, I know a certain woman. I've met her once in her office dealing with supplements that can destroy, and it is proven that can destroy high blood pressure. That thing can just make your body so new. And you know, one package, Pastor, just small one, 150,000. How many people are suffering from high blood pressure in the world? There are so many. Alafu ukiambiwa ukikunywa hii unapona. That woman is very rich. Kama Masai tu akona kibuyu yake hivi na hizi akalala njaa. Ile ya Masai ndio ya ajabu. Mwenye anaumwa na kichwa dawa ndio. Mwenye akona ndoto mbaya ni dawa ni hiyo. Hakuna kuletewa ingine. Mwenye anaumwa na meno ndio hiyo. Mwenye ana nguvu za kiume, sijaisikia shida ya nguvu za kike. Nasikia nguvu. Mwenye akona shida ya nguvu za kiume iko wapi? Hapo. Sasa unashangaa huyu Masai na akona customers. Because everybody desires to live healthy. Think about it. Na sijasema uwe mganga. You know, naweza naweza sema hivyo. Mtu atoke hapa upate ya kwamba ametoka Nyeri. Na anasema mganga kutoka Pemba. Na anaitwa Maji Marefu. Na jina lako ile original ni Kamau wa Njoroge. Iron sharpens iron. Iron does what? Iron sharpens iron. Listen, angalia, funguka macho.
Find opportunities that will bring impact to humanity. That is where money is. Something that will bring impact to humanity. Touch their lives. And you are going to be surprised how God is going to bless the work of your hands. Wanasifiwe. Hebu nikuulize. Inawezekana mahali umetoka wewe. Kuna shamba ya eka kumi. Na uliachia, uliwacha, aujui ufanye kazi gani nayo. What is it for? Do something with that property. Because God is so good that he has left something in your hand to change your life. Uwezi ukawa hauna kitu. Uwezi ukawa hauna kitu. Lazima uwe kuna kitu ambacho kiko mahali kinaweza kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Nilienda to see another family some time ago in Kirinyaga, some years ago. Nikapata ya kwamba nikaona mayai yani kuku zimetaga mayai inakaa mahindi. So many eggs. People just coming for them. Nikamuulize wa mama, kuna kazi zingine unafanya na niambia ya nini tena? This is my job. This is my job. Hii saa naona imeenda na bado sijahubiri. Sababu ya curfew nitaachia hapo. Bwana asifiwe. Lakini nataka kufind out, what have you learned today? Kuna kitu umeelewa leo? What have you gotten? Hiyo system ndio imekutachi sana. Go system, eh? Wangapi wameguswa na hiyo ya system? Eh, kwa hivyo ni kila mtu. Wewe kazi yako unafanya tu. Unafanya tu ovyo. Unafanya tu ovyo. Hebu nikuulize. Navaanga tai saa nane ya usiku saa zingine. Kwa nini sio t-shirt? Bwana asifiwe. Uliza wale uvaa suti watakuambia it's very expensive kuvaa suti. Uliza Pastor Vita. Kuvaa suti kila siku ni expensive sana. Yoshu na maji. Hati unavaa hivi. Umefunga tai usiku. Hai. Umefunga tai usiku. Kama njogo. Ni kama uliumbwa hivyo. System. Uwezi kuwa na sura mbaya. Lazima nikuhubirie kila siku nikiwa na... Siwezi nikakudiscourage. Hiyo ni system. Wewe uliachilia maisha yako. Thank you very much. Na, okay, nimesema point nyingi. Huyu ameguswa na point ya system. Mwingine ameguswa na point nyingine. Onyeshe tu kwa mkono. Sikwambii ubiri. Anything that has really touched you. Umeguswa na nini? Value. Ati aliuza birthright. Akapewa nini? Supu ya ndengo. Na akauliza kwa niko na maana gani. Siende huko. Iende huko. He never laid value on anything. Somebody else amesikia kitu. Yes, please. Eh? Pardon? Yes. How far? Wewe ukiwa hapa. Wewe unataka hiyo biashara yako iende mpaka wapi? How far do you want that business to go? Anybody with another point? Yes. You are supposed to see God as your number one business partner. Yani hizi vitu zote. Mimi kama ningekuwa mfanya biashara yenyewe ningekuwa mbali. Ningekuwa mbali sana. Hebu nikuulize. Tafuta siku moja. Kitu, hata kama tafuta siku moja kitu iko na value, uuze, uone vile maisha yako itabadilika. Bwana asifiwe. Kitu iko na value. Usiuze ngozi tu peke yake. Kama ni ngozi, uza ya chui ama ya nyoka. Lakini uze nyoka. Nimemaanisha kila unauza, target the value ya kile unapata. Unaweza kuuza kitu moja
kwa 6 months na maisha yako imepumzika. Lakini kuna kitu unauza after 3 hours na una fare kwenda nyumbani. Think about it. Think about it. Nishaiona mama mmoja wako na plot. Aliongeleshwa na roho na ni chafu auze uji. Nishai muombea. Mgongo ushakuwa mweusi kama speaker sababu roho ilimwambia auze uji. Na ako na plot. Mtu anatembea kutoka asubuhi mpaka jioni. Ukiangalia ile profit amepata hakuna. Angalia usitumie nguvu ya ndovu na upate chakula ya sungura. Tuombeni. Blessed Father, thank you because you are good. Thank you for these things that we are sharing. Holy Spirit, open our understanding. Open our eyes to see. Open our ears to hear. Thank you for the things you have done. In Jesus' name we pray. The church of God says amen. Glory to God. Clap your hands to Jesus. Hallelujah. Glory to God. We are going to have our session on Tuesday, the last one. Kwa hivyo, naamini nikisema the last one, Mungu atatusaidia niweze kuweka pamoja kile nilihubiri Tuesday na leo. Nikiweka pamoja, then we are going to have a commissioning what? A commissioning day. I release you to go by faith and begin to think great things. God bless you. Tuchukue sandaka ile tuko nayo. Unajua tumeongea kuhusu laying what? Value. Now, angalia value ya ile sandaka unatoa. Angalia value ya sandaka ile ambayo unaitoa. Usiwe kama huyo ndugu anaitwa Isu ama Esau. Alichukua uji. Akapeana anointing. Birthright. Na hiyo ikaisha. Hiyo ikaisha hivyo. Lay value. Bwana asifiwe. Tuombe. Blessed Father, accept our tithes today, our love offerings, our first fruits, and Jesus, accept our worship because we are here to lay value on the things you value. All glory and honor to go back to you. And these men and women who are here, do something. Quicken their hearts and their minds. Let their eyes open and see opportunities and seize them. In Jesus' name we pray, and the church of God says amen. God bless you. Praise the Lord. Abraham is a teacher. He's a teacher. He teaches in, not taekwondo, he teaches which classes? Which subjects? English, science. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikue hapa na uko na mtoto ambaye tumemaliza. Ibada ya kwanza on Sunday itaanza 6:45 paka 8:30. Umark vizuri. Second service itaanza saa 3 paka saa 4:30. Our third service will begin from 11 a.m. to 12:30. Then our fourth service will begin from 1 to 2:30. And God bless you. We have our pastors and leaders meeting every Tuesday, 9 a.m. to 11:30. Wednesday is our school of ministry. Make sure you come and you do the right thing. Tusimame wote. Tusimame. Tusimame. I release you into the hands of God. God give you an opportunity of business. In Jesus' name we pray.
Amen. Ukitoka hapa enda ukafikirie. Think. So karibu tutoe sadaka na Bwana awabariki. Enda ukijiuliza system gani wewe utafuata. System.